Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukrani atupaye chakula cha leo na atupaye nguvu na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio mwingine ni Dr. wenyu Dr. Talemua Abuza, mfalme wa miti nchini Afrika, aliyepewa uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo nimewaletea funzo na nimewaletea somo. Wale mavijana wameniulizia jinsi unaweza kutajirika kwa haraka kwa kupitia njia ya majini na kupitia njia ya kununua majini. Je, kweli utajiri wa majini zipo? Ukweli utajiri wa majini zipo. Hizi ni pesa taslim, pesa za Kikenya, na waonyesha hapa ili msije mkawa na shaka. Hii ni pesa halali, hela ya Kenya ya halali, na ndio hii hapa naonyesha nikiwaonyesha hizi ni pesa halali za Kenya hizi. Sasa kumaanisha pesa za majini zipo, na usiwe na shaka kwa kuuliza pesa za majini zipo ama zipo. Ni mimi hapa mfalme wa miti nchini Afrika. Nasema kwa wale mavijana ambao unataka kutajirika kwa haraka, kama unataka hiki kifaa ambayo inaitwa chuma ulete wa kuleta utajiri na kuvuta mali, unaweza kuipata. Na usisahau namba zangu za simu zenye zipo hapo chini kwa maelezo zaidi, na nitakuelekeza na nikuonyeshe jinsi unaweza pata utajiri kwa haraka na uvute pesa kwa haraka na uvute utajiri kwa haraka. Namba zangu za simu zenye zipo hapo, hawa uwe ndani ya Afrika ama nje ya Afrika, kila kitu naweza kufanyia. Na usishangae na usishtuke. Hii ni utajiri ambao unasikia utajiri. Hii ni utajiri ambao unasikia ni ya majini na inaletwa na majini. Na hivi ndivyo jinsi pesa zinafika katika nyumba yako, na inaweza kukusaidia. Usikonde mwanangu, na usiwe na shaka, na usiwe na stress. Hela zipo. Hizi ni hela ambazo unaona kakangu, dadangu, ukitamani kukuwa na hela kiasi kama hizi ambazo naonyesha hapa, unaweza fanya njia zote kwa kupata utajiri mkubwa kama huu. Na usishangae nikikueleza pesa zipo nchini hapa. Hizi kakangu, hizi ni hela. Hizi ambazo naziona hapa ni hela, na ni pesa ambazo zinakuja katika mvuto wa hali ya juu. Ukitaka utajiri kama huu, nipigie kwa namba zangu za simu zenye zipo hapo chini. Usisahau kusubscribe na ulike my channel na ushare kwa watu wengine. Bali sio mwingine ni Simba, mfalme wa miti chini Afrika.